Sasa sikia nakwambia jendo nisharembesha hao kila kitu nimeendea Judas nini sasa niko nataka nikaa unisaidie na kale ka DVD machine kako na kurudishia jioni 4 hours 3 hours nitakuwa nimekarudisha bana 4 hours ni sawa tu kama nataka DVD machine na niko nayo wewe kujia si unajua siwezi haribu vitu zako jenerali habari zenu salama ndio hii nini pasi yako nimekurudishia pasi umerudisha iko sawa hii asante sana unaona hata vile unakaa smart unakaa vizuri sana si kama vile ulikuwa unakaa mbeleni ni kama karatasi imekuja kuja ama nini guo imevaliwa na ngombe sasa hata si hivyo tu nilikuwa nataka unisaidie na pan ya kupikia chapati wewe mimi nikupatie pan yangu okay sasa siku hizi unaomba kila kitu Esther si ndio nataka kupika. No unaniomba kila kitu ukuje uombe upike chapati ya nini kwako siku nanuka wamena kila siku unataka kupika chapati ya nini wewe umejifanya mtu wa kuomba huku. Estate mzima tunakujua. Kuna kitu uombi? Jana usiku kuja hapa unataka thamos. Watoto wasiamke na wapate chai na ina moto. Juzi unataka kuchemshia mzee wako na vitu na microwave. Utakupatia kila kitu wewe. Utakusaidia kila kitu. General. Hapana, wacha kuniambia ai general. Tumechoka na wewe by the way. Watu ni kusema wasemi, wamama wa estate hawataki mambo yako, hata chama hawataki ukiingia, wewe unaga pesa wewe, tumejua, unakulanga number one, alafu wewe ukikula pesa, unaondoka chama, unatoka, unaenda ingine. Hapana, hii shida uko nao ni ya kujiekelea Esther, shida ya kujiekelea, tunajua na hii tutakuambia uache. Hili tabia mbaya, hata glasi hauna kwako, mtu akiomba maji, unampatia kikombe ya mabati. Yenye ulipatiwa kwa harusi yako 17 years ago. Hapana, hiyo mambo tumekataa. Wewe kwenda mimi sikusaidii na kitu. Kwenda. Tumechoka na wewe. Tafuta mtu anafanya kazi ya kufua na ana uwezi pata pesa. Si uko na pesa kila siku? Wacha mama aende bwana. General baada umempasha sana. Ungetulia bana usikie historia laka usikie utamuokolea. Hapana, huyu mama amezoea. Anaomba kila kitu kila siku. Umempasha bana. Wewe umebadilika nikashinda. Huyu ule mzee nilikuwa nataka pia naye hapa saa hii. Hapana, acha nikwambie huyu mama anakuwa na pesa. Hata kama ni kidogo aje anafanya kazi ya kufua. Lakini hawezi jipanga. Unajua mimi si ati pesa yangu ni mingi sana. Mimi kitu ninasaidiaga ni FlexPay. Ati FlexPay. Sasa hiyo ndio nini wewe general bana? FlexPay ni kampuni ambayo inakusaidia kulipia pole pole. Unalipia vitu tu pole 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 pole. Ukiwa kama wewe unataka DVD. Vibaya sana. Nataka ka DVD. Nimeomba sana bana, nimekuwa nikikusumbua jo. Bas, unachukua hiyo DVD machine kama ndio unataka kukulipia, unaenda pale unalipia pole pole. Hawakuitishi interest, hawatakuitisha ati wewe unaenda ukuje na title, ati unaenda ukuje na nini? Wewe unajua tu unataka kitu fulani, unalipia na TIN number. Unapata receipt yako kwa SMS. Kwa hivyo ni kuwalipa flex, unalipa pole pole, unaendea mali yako. Pole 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 pole. Alafu sasa unafikiri mimi nimejipanga na nini kazi? Unataka kuniambia hao yako umesuka na hizo vitu zake? Hizi vitu zangu zote ati oma fridge, ati manini ziko kwa nyumba. Nimelipia pole pole. Siunge nishtua bana. Na wase naweza kupata wapi kwa nini? Acha nikwambie. FlexPay unahitaji kukulipia pahali popote. Unataka kulipia uko kwa nyumba saa yoyote, saa 8 usiku ukitoka kazi yako uko na 200 unalipia. Unawasukumia. Ukitaka 300 unalipia. Pole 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 pole. Mimi nakwambia sana nikiende hiyo DVD. Naanza kuwatumia sana endea kisabufa. Kidogo kidogo naendea kitv. Waniambia nini? Hiyo kitanda yako inaanguka unanunua. Sasa lazima tena unianike bana. Ziyo pia nitaendea huko. Wacha ni do hivi. Umaze lazima nimpigie hii story umenipigia saa hii. Acha, unaanza kuambia mama ya nini? Hii ni siri yetu sisi wawili. Nini? Acha akuje. Nimpatie habari mimi mwenyewe. Wacha ndio hivi general. Naenda kutafuta hizo mado na kama unionyesha ndio simu na kama mtu. Sawa. Hiyo DVD ni yangu. Na usiambie mama. Siwezi mchapia. Acha ni mambo yetu. Yes. Itafikia watoto baadaye. Aya. Sasa unaweza jipatia bidhaa zako za nyumbani ukitumia FlexPay. Lipa polepole ukitumia simu yako kwa supermarkets kama Stanmart, Homemart na Tusky Supermarkets ukiwa Nairobi, Mombasa na hata Kisumu. Jichanue na FlexPay. FlexPay, easy terms.